sintakosa thamani kabisa katika kio cha jamii. Nikimwambia Tony na watoto wake watajua. Nikisema nikae kimya nazidi kuumiza nafsi yangu. Sijui kipi bora. Najua nimepoteza mwelekeo wa maisha yangu yote. Ni mimi au ni yeye? Kama ni mimi, ni nani sasa? I'm confused. Halo? Ah, poa. Vipo, uko wapi Brent? Okay. Sasa sikiliza Brent. Kuna mtu ananifuatilia. Yeah, na uhakika. Sikia. Huyu mtu nimemwona jana usiku. Alikuwa ananifuatilia. Ni jamaa fulani mweupe mweupe kidogo. Amefuga nywele na ndevu. Alafu mnene mnene kidogo, hana mwili mkubwa lakini ana mwili. Serious? Ya, kwa nini nakwambia na uhakika? Kwa sababu sasa hivi tunavyoongea, nimetoka kumuona mbele ya geti langu tena, analichokonoa chokonoa geti, yani nazunguka zunguka mbele ya geti langu. Ah, yeye hajaniona, mimi nilikuwa nakuja na gari, sasa nilimuona, yeye hajaniona. Sijui atakuwa anatafuta tatizo, sijui atakuwa anatafuta kitu gani kwangu, lakini kaa ukijua kuna mtu ananifuatilia. Ya. Nimemwona vizuri, clear, si mchana huu ndugu yangu, nimemwona vizuri. Kwa hiyo okay, well, I see you soon. Bwana utabadilisha wewe. Vipi una mpya? Hapana, sina mpya, lakini jana nilimkuta kibaka alikuwa anataka kuruka ukuta nyumba yako. Ikaweje? Sikufanikiwa kumkamata kwa sababu alikimbia. Ungemwacha basi, maana pengine angekuwa na cha kuongea na mimi ndani. Kibaka wana cha kuzungumza na wewe. By the way, leo sina sana time ya kukaa hapa. Unajua niko kwenye kipindi cha kubembeleza bembeleza tena. Peti peti. Sawa, kubembeleza au unahofia kuibiwa? Ah, kuna kitu hicho. Bwana usisahau kuna ni kubadilisha au upitishi moto. Ah, sawa. Basi mambo mengine. Mozi amefika hapa? Ha. Hajafika. Okay. Baadaye. Hello. Umesahau nini kwangu? Okay, sikia nikwambie. Mimi kukupa nafasi ya kunizoea haimaanishi kwamba uanze kunifuatilia, sawa? Kwa hiyo shit. What the hell is this? Honey?
Baby, nashindwa kujisamehe mwenyewe ikiwa mimi ndio nasababisha hali hii kuendelea kutokea. Sikuwahi kukuuliza ni nini kilitokea. Na sihitaji kujua juu ya hilo kwa sasa. Ingawaje ningetamani kufahamu. Sikiliza Tony. Wakati mwingine nalichukia kutokana na mambo yanayoendelea. Nashindwa kujizuia. Nashindwa Tony. Stas, niko kwa ajili yako. Na sipendi kuona haya unayoyafanya yakiendelea. And remember, I'm deep in love with you, baby. Sotisa. Ulishawahi kukuja mida kama hiyo? Ukamkuta? Hapana. Haibo. La. Labda kama una lingine. Namsubiri. Ijisikia kuumba. Dada. Hata Blenda. Mama. Ho Moses amekuja. Yupo hapo mbele hapo kibarazani. Izigo lako njo mwenyewe ulifukuze. Usinipe mimi mshike. Njoo mwenyewe. Mimi hapa siwezi kumfukuza bwana. Njoo mwenyewe. Ufanye haraka. Halo? Nambie. Mimi niko njiani naenda nyumbani kwako. Oh. Hapana. Unajua mimi kugeuza itakuwa ngumu. Sababu ya kwamba kwanza mimi nakaribia kufika nyumbani kwako. Kwa mimi kugeuza itakuwa ngumu. Hapana, geuza wewe. Unajua wewe uko vizuri kwa sababu kwanza usafiri unaotumia ni rahisi, unaweza kupenya popote pale.
Ah. Sio unajua mida yenyewe ni ndio mida ya foreni. Geuza basi tukutane nyumbani kwako. Haya poa. Hivi Stacy atakuwa na nini? Au amekwisha tambua kuwa nimeathirika? Sidhani. Atakuwa amejuaje? Hata kama amejua, mimi sijali. Nilichokuwa nakitaka kimetimia. Bas, kwa hali niliyokuwa nayo, sidhani kama kuna mwanamke angekubali kuzaa na mimi. Huruma! Huruma! Yes. Dada yako akirudi. Mimi nitarudi baadaye. Tukunywa soda. Asante. Unichafuka hapo. Umependeza. Umetoka. Ulinini. Eni mwasi. Ingazi. Nenja vibare. Hamiwani yako. Hii ya kishua. Hakoti mwenyewe. Oh, that was a fun. Chukuda na mesa. Wa mimi na kubaya na mesa. Wa mimi na kubaya na mesa.
Vipi? Umeanza mama mazoezi bila taarifa? Wapi? Wakina nani? Moses na Brandon hawajafika hapa. Uko sawa kweli wewe? Sikia nikwambie, acha masiara yako. Niambie wako wapi bwana? Hebu acha ujinga bwana, wako wapi? Mimi sijui. Ila Moses alikuwa hapa dakika 10 zilizopita. Okay, Brandon hajafika hapa. Sijaiona hata la. Hala. Alangi yake. Hem, nipe maji ya kunywa kwanza. Nitie maji bwana. Ukumbe unataka maji? It's okay, relax. Baby, una matatizo gani mke wangu? Vipi? Mbona uko hivyo? Hivyo nini? Si hivyo hivyo. Si kawaida yako. What do you mean? Najihisi sina thamani. Najihisi mwenye dhambi, najiona takataka. Ah, amekwenda kununua pizza.